problem is not in Kenya. It is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. The darkest hour is just before dawn. President ameniambia ni kuambia pole. Wale ambaye katika mgudima hii ya Kenya tumepewa nafasi na rais kutumikia wa Kenya kwa nyadhifa mbalimbali. Please. Please. Tujaribu sana tufanya kazi na bidii. Ndio rais pia arithike ya kwamba aliteua watu ya maana. Watu wangu, Wanyandarua, watu wa Mlima Kenya. Hii serikali yetu. Nyinyi ndio mlichagua rais wa moto. Kama wengine watatupa mawe, msikue ya kwanza. Ukweli ni huo. That the problem is not in Kenya. It is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. Na mimi nishitaka uijue na imani. That the darkest hour is just before dawn. The president is on the right track. Tuendelee kumsaidia. Na ndio tumemwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu polepole. Ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu waseme hapa iko shida, hii tutatatua, na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana.